Raila amemwonyesha njia. Amechukua mimi, amemfanya waziri wa kuangalia pesa yote katika Kenya. Hii ni cheo kubwa cha watu wa Kakamega. Cheo kubwa kabisa. Tena mnaweza kuwa na shida na Raila Amolo Odinga. Sasa mlitaka mfanyie nini? Kwa sababu yeye atakuwa president, atakuwa nakaa kule Nairobi. Hata kuwa hapa. Lakini amepatia kijana wenu ambaye atakuwa daraja yake na nyinyi. Na vile mnajua sisi watu wa Western, tumekuwa upinzani hii miaka yote. Tangu multi-party ije, tumekuwa only kwa serikali wakati tulikuwa na nusu mkati. Hiyo serikali haikuwa yetu, tulikuwa pato tuko opposition mpaka saa hii. Sasa Mungu amekuleta karibu ya sisi Waluya kuwa kwa serikali ya Raila Amolo Odinga. Huko ndani. Na tena amempa kijana ambaye atakuwa anaamua hii naenda huku, hii naenda huku, hii naenda huku. Wewe unataka nini? Niambie wewe unataka nini?